Halo halo marafiki wapenzi, hamjambo? Wa nimewamiss sana jamani. Katika sehemu ya leo nataka tujifunze kuhusu maisha ya Kristo na jinsi ambavyo miujiza yake alifanya humu duniani. Tumeona miujiza ya Yesu Kristo na jinsi ambavyo miujiza hiyo iliweza kubadilisha maisha ya watu wengi sana humu duniani. Aliponya watu siku ya Sabato, kudhihirisha kwamba yeye anatupenda. Basi nafaa tuangazie kuhusu upendo wake, maana kweli hajawacha kutupenda sisi. Yesu alifanya miujiza na pia alifufua wafu waliokuwa wamekufa kwa muda mrefu. Basi ilifanya watu wengi sana kujiuliza, huyu ni mtu wa aina gani anayefanya miujiza kama hii? Ni mtu wa aina gani huyu aliye na nguvu na uwezo wa kufanya watu waliokufa waamke? Leo basi tutaona jinsi ambavyo Yesu ni upendo, na kupitia upendo huo ufanye watu wengi waweze kuja kwa Mungu, ambaye Mungu pia yeye uweze ule upendo wake kuonekana ndani ya maisha yetu. Kama tungekuwa tunaishi siku za Yesu Kristo, tungekuwa na maswali kama haya. Huyu ni mtu wa aina gani lakini? Huyu Yesu Kristo aliye na nguvu za kufufua wafu ni mtu wa aina gani? Mtu kama huyu aliye na nguvu ya kuponya ni mtu wa aina gani? Ingawaje alikuwa afanya miujiza kama hiyo, alikuwa pia anazungumza kwa sauti ya upole. Basi Yesu Kristo anataka tuwe kama yeye, tuweze kueneza huo upendo katika maisha ya kile mwanadamu, tuweze kuua kama yeye, ili kwamba upendo huo watu wote duniani waweze kuona, tuweze kupendana ndugu kwa mwingine. Yesu alifanya miujiza ya kila aina, na leo tutatazama jinsi ambavyo alifanya miujiza hiyo. Njoo tuone. Yesu alipokuwa akipita, akamwona mtu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza, Rabi, ni nani aliyetenda dhambi? Ni mtu huyu au wazazi wake hata azaliwe kipofu? Yesu akawajibu, huyu mtu wala wazazi wake hawakutenda dhambi, alizaliwa kipofu ili kazi za Mungu zidhihirishwe katika maisha yake. Yanipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenituma wakati bado ni mchana. Kwa kuwa usiku waja ambapo hakuna mtu awezaye kufanya kazi. Wakati niko ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Baada ya kusema haya, akatema mate ardhini, akatengeza tope kwa mate na kumpaka yule mtu kipofu machoni, kisha akamwambia, nenda ukanawe katika bwawa la Siloamu. Siloamu maana yake ni aliyetumwa. Ndipo yule kipofu akaenda akanawa, naye akarudi akiwa anaona. Majirani zake na wale wote waliokuwa wamemwona hapo awali akiombaomba wakaanza kuuliza, je, huyu si yule aliyekuwa akiketi akiombaomba? Wengine wakasema, ndiye. Wengine wakasema, siye, bali wamefanana. Lakini yeye akawaambia, mimi ndiye. Wakamuuliza, basi macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akawajibu, yule mtu aitwaye Yesu alitengeneza tope, akanipaka machoni mwangu, naye akaniambia, nenda ukanawe katika bwawa la Siloamu. Ndipo nikanawa, nami nikapata kuona. Wale wakamuuliza, yeye huyo mtu yuko wapi? Akawajibu, sijui. Wakamleta kwa Mafarisayo yule mtu aliyekuwa kipofu hapo awali. Basi siku hiyo Yesu alipotengeneza tope na kuyafungua macho ya huyo mtu, ilikuwa Sabato. Mafarisayo nayo wakaanza kumuuliza alivyopata kuponywa. Naye akawajibu, alinipaka tope kwenye macho yangu, nikanawa na sasa ninaona. Baadhi ya Mafarisayo wakasema, huyu mtu hatoki kwa Mungu kwa sababu hashiki Sabato. Lakini wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya miujiza kama hii? Wakakanganyika. Hivyo wakamwambia tena yule mtu aliyekuwa kipofu, wewe ndiwe uliyefumbuliwa macho, wasemaje kuhusu mtu huyo? Maana macho yako ndiyo yaliyofumbuliwa. Yeye akawajibu, yeye ni nabii.
Ikawa Yesu na wanafunzi wake walipokuwa kienda Yerusalemu, akaingia kwenye kijiji kimoja ambapo mwanamke mmoja aliyeitwa Martha alimkaribisha nyumbani kwake. Martha alikuwa na mdogo wake aliyeitwa Maria, ambaye yeye aliketi chini miguuni mwa Yesu akisikiliza yale aliyokuwa akisema. Lakini Martha alikuwa akihangaika na maandalizi yote yaliyokuwa yafanyike. Martha akaja kwa Yesu na kumuuliza, "Bwana, hujali kwamba dada yangu ameniachia kazi zote mwenyewe? Basi mwambie nisaidie." Lakini Bwana akamjibu, "Martha, Martha, mbona unasumbuka na kuhangaika na mengi? Lakini kinahitajika kitu kimoja tu. Maria amechagua kile kilicho bora, wala hakuna mtu atakayemuondolea." Aha. Jinsi tulivyotazama, hakuna mtu aliye na uwezo wa kurekebisha kitu ambacho si yeye mwenyewe aliyekitengeneza. Kwa mfano, wakati mama na baba gari lao likiharibika, gari hilo watalichukua walipeleke pale kwenye yule mtaalamu wa kutengeneza magari. Tunamuita sana sana makanika. Kwa nini? Maana yeye ndio aliye na ujuzi kamili wa kurekebisha ile gari liwe tena vizuri. Pale Yesu alipokuwa njiani, palikuja mtu aliyekuwa ni kipofu. Alikuwa haoni, anatembea bila kuona mbele. Na haja yake kawaida ilikuwa ni nini? Alikuwa anataka kupata ile kuona tena. Nani mwingine aliye na nguvu za kurekebisha macho? Ama nani aliye na nguvu ya kuponya macho asiyekuwa yule muumbaji wa macho mwenyewe? Yesu Kristo anatambua siku hiyo kama siku ya Sabato. Siku ambayo watu walikuwa wanaenda kanisani, wanasali, wanaomba. Lakini siku hiyo hiyo ndio Yesu aliamua kufanya muujiza ule. Watu wengi walikuwa wafanya miujiza siku kama hiyo. Lakini Yesu Kristo, hiyo ndiyo siku ambayo aliamua kufanya miujiza ile, ili aweze kuonyesha upendo katika maisha ya watu wa wanadamu. Basi Yesu akatangaza kwamba yeye ni mwanga wa ulimwengu. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Na pasipokuwa na yeye hakuwezi kuwa na wokovu. Hivyo basi pia akatuambia kwamba sisi ni mwangaza wa ulimwengu mzima. Tunafaa kung'ara katika humu duniani, ili watu walio karibu na sisi waweze kuona ule mwangaza wa Yesu Kristo. Wale marafiki wako pale nyumbani, jamaa na marafiki, wanafaa kuona mwangaza wa Yesu, maana wewe ni mwanga humo dunia. Kupitia hivyo tunaweza kueneza ule upendo wa Yesu Kristo katika maisha ya kila mtu, jirani zetu, wale tunacheza na wao pale nyumbani, dada na ndugu, wanaweza kuona upendo wa Yesu Kristo katika maisha yetu, tuweze kueneza ukote pale nyumbani tunapoishi. Wakati Yesu alikuwa humo duniani, alitaka zaidi kwamba tuweze kufahamu utakatifu wake, tuweze kukaa karibu na yeye, tuweze kuhisi upendo wake. Ndio maana alimwambia yule Martha kwamba asiende mahali pengine, akae pale karibu na yeye. Martha alikuwa karibu na yeye mahali, alimwambia kwamba akae karibu na yeye, haweze kusikia neno lake. Mara kwa mara tunapenda kufanya mambo mengi. Mara uko shughuli pale na pale, hata kama unamtumikia Yesu. Lakini Yesu anataka nini? Anataka wewe uweze kukaa karibu na yeye, uweze kusikia lile neno lake kama Martha. Wajua mara kwa mara tunapenda kujishughulisha na mambo mengi sana. Kama vile Martha alivyoambiwa na Yesu Kristo, hakuna haja kujishughulisha na shughuli nyingi hapa na pale. Njoo uketi karibu na mimi. Yesu anataka sana tuweze kukaa karibu na yeye, ili tuweze kusikia yale ambayo anasema, tuweze kumuuliza maswali, tuweze kupata majibu kutoka kwake. Maana yeye ndiyo Mwokozi, yeye ndiyo mwalimu, yeye ndiyo rabii aliye na maswali, aliye na majibu yote. Sisi ni wa muhimu. Sisi ni wa dhamana katika maisha ya Yesu Kristo. Alituumba na anafahamu mambo yaliyo muhimu kwetu. Anayajua yote. Kwa hivyo ni bora zaidi uweze kutembea na yeye, ili uweze kupata yale ambayo amekuahidi wewe. Basi Yesu alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo siku ya Sabato.
Wakati huo huo akaja mwanamke mmoja aliyekuwa na pepo mchafu, na alikuwa amepinda mgongo kwa muda wa miaka 18, wala alikuwa hawezi kunyoka wima. Yesu alipomwona akamwita akamwambia, "Mwanamke, uwe huru, umepona ugonjwa wako." Yesu alipomwekea mikono yake, mara akasimama wima akaanza kumtukuza Mungu. Lakini mkuu wa sinagogi akakasirika kwa sababu Yesu alikuwa amemponya mtu siku ya Sabato. Kwa hiyo mkuu wa sinagogi akaendelea kuambia ule umati wa watu, "Kuna siku sita ambazo watu wanapaswa kufanya kazi. Katika siku hizo njoni mponywe. Lakini si kuja kuponywa siku ya Sabato." Lakini Bwana akamjibu, "Enyi wanafiki, je, kila mmoja wenu hamfungulii ng'ombe wake au punda wake kutoka zizini akampeleka kumnyosha maji siku ya Sabato? Je, huyu mwanamke ambaye ni binti wa Abrahamu, aliyeteswa na shetani akiwa amemfunga kwa miaka yote hii 18, hakustahili kufunguliwa kutoka katika kifungo hicho siku ya Sabato?" Aliposema haya, wapinzani wake wakaibika, lakini watu wakafurahi kwa ajili ya mambo ya ajabu aliyoyafanya. Martha akamjibu, "Ninajua ya kuwa atafufuka wakati wa ufufuo wa wafu siku ya mwisho." Yesu akamwambia, "Mimi ndiye huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, hata akifa atakuwa anaishi, na yeyote aishie na kuniamini hatakufa kabisa, hata milele. Je, unasadiki haya?" Martha akamwambia, "Ndio Bwana, ninaamini ya kuwa wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yeye ajaye ulimwenguni." Baada ya kusema haya, Martha alikwenda akamuita Maria dada yake faragani na kumwambia, "Mwalimu yuko hapa anakuita." Maria aliposikia hivyo akaondoka upesi akaenda mpaka alipokuwa Yesu. Yesu alikuwa hajaingia kijijini, bali alikuwa bado yuko mahali pale alipokutana Martha. Wale Wayahudi waliokuwa pamoja na Maria nyumbani wakimfariji, walipoona ameondoka haraka na kutoka nje, walimfuata wakidhani ya kwamba alikuwa anakwenda kule kaburini kulilia huko. Maria alipofika mahali pale Yesu alipokuwa, alipiga magoti miguuni pake na kusema, "Bwana, kama ungalikuwa hapa, ndugu yangu hangalikufa." Yesu alipomwona Maria akilia na wale Wayahudi waliokuja pamoja naye pia wakilia, Yesu alisikia uchungu moyoni, akafadhaika sana, akauliza, "Mmemweka wapi?" Wakamwambia, "Bwana, njoo upaone." Yesu akalia machozi. Ndipo Wayahudi wakasema, "Tazama jinsi alivyompenda Lazaro." Lakini wengine wakasema, "Je, yule aliyefungua macho ya kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?" Yesu kwa mara nyingine akiwa amefadhaika sana akafika penye kaburi. Hilo kaburi lilikuwa pango ambalo jiwe lilikuwa limewekwa penye ingilio lake. Yesu akasema, "Liondoeni hilo jiwe." Martha ndugu yake yule aliyekuwa amekufa akasema, "Lakini Bwana, wakati huu atakuwa ananuka, kwani amekwisha kuwako kaburini siku nne?" Yesu akamwambia, "Sikukwambia kwamba kama ukiamini utauona utukufu wa Mungu?" Kwa hiyo wakaliondoa lile jiwe kutoka penye kaburi. Yesu akainua macho yake juu akasema, "Baba, ninakushukuru kwa kuwa unisikia. Ninajua ya kuwa wewe unisikia siku zote. Lakini nimesema haya kwa ajili ya umati huu uliosimama hapa, ili wapate kuamini ya kuwa wewe umenituma." Baada ya kusema haya, Yesu akapaza sauti yake akaita, "Lazaro, njoo huku." Yule aliyekuwa amekufa akatoka nje, mikono yake na miguu yake ikiwa imevingirishiwa vitambaa vya kitani na leso usoni pake. Yesu akawaambia, "Mfungueni, mwacheni aende zake,
Hivyo Wayahudi wengi waliokuwa wamekuja kumfariji Maria walipoona yale Yesu aliyoyatenda wakamwamini. Tena siku hiyo ya Sabato, Yesu akamponya yule mwanamke aliyekuwa ni kiwete kwa miaka 18. Mwanamke huyo alikuwa akiteseka sana jamani. Lakini Yesu Kristo kupitia ule upendo wake aliweza kumponya yule mama, mama huyo akawa huru ili aweze kuonyesha ule upendo wake katika huyo mwanamke. Yesu Kristo anahisi uchungu wetu na upungufu wetu. Hivyo basi anatupatia sisi ujasiri kuweza kuja kwake na kumuitisha kile kitu tunachokihitaji. Kwamba tuinue mikono yetu, tuangalie pale juu na tumuite. Maana yeye anazo nguvu za kufanya sisi tuweze kuja kwake, maana anatuponya hadi anatufufua paka wafu. Yesu alipenda watu zaidi. Na alikuwa na marafiki humu duniani. Kwa mfano, yule Lazaro. Alimpenda Yesu maana alikuwa rafiki yake tangu utotoni. Diposa pale ambapo alisikia kwamba Lazaro alifariki, alijawa na huzuni. Yesu Kristo alilia machozi maana alikuwa na rafiki yake. Ndio maana kupitia muujiza huo huo aliweza akamfufua wafu. Kumbuka, bado hiyo ni miujiza ya Yesu Kristo. Na bado hiyo nilikuwa nidhihirisha kwamba yeye ndiye aliye na uwezo wa kufanya muujiza wa ajabu kama huo. Kuna watu ingawaje walikuwa bado hawana imani katika Yesu. Kwa mfano wale Wayahudi walikuwa wanatembea wakijiuliza kama huyu Yesu kweli anazo nguvu. Mbona hakumzuia rafiki yake kufa? Hata leo kuna wale ambao bado hawajaamini kwamba Yesu Kristo anazo nguvu za kufanya miujiza hapa na pale. Mara kwa mara huo tunahisi kwamba Yesu ametuacha. Ama pengine unahisi kwamba muujiza wa Yesu aliyofanya wakati uliopita hawezi kuufanya sasa hivi. Inafaa ufahamu kwamba Yesu ni yule yule. Muujiza aliyotenda wakati ule anaweza akautenda hata hivi sasa. Wakati Lazaro alipotoka ndani ya kaburi, hiyo ilikuwa ni ishara tosha kwamba Yesu Kristo anazo nguvu kama hizo. Watu wengi waliamini kwamba kweli Yesu ni nabii na kweli Yesu ndiye Mesaya ambaye tulikuwa tunamsubiri. Hiyo miujiza yote Yesu Kristo alifanya kwa wale watu wakubwa ama watu wazima. Je, Yesu Kristo anaweza kukufanyia miujiza gani wewe? Jinsi wewe ulivyo mtoto? Hebu njoo tuone jinsi ambavyo Yesu Kristo alitendea watoto wadogo. Lakini kabla hapo, wakati nilipokuwa mtoto mdogo nilikuwa nikiomba nikitabasamu kila mara. Nilikuwa najawa na furaha ninapoomba nikiangalia juu mbinguni na tabasamu tu. Mtu akaniuliza, "Je, kwa nini unapenda kutabasamu kile unaposali?" Nikamwambia kwamba kila ninapoomba nikitabasamu, najawa na furaha manake namuona Yesu Kristo pale juu mbinguni pia akitabasamu. Ndiposa natabasamu pia. Pia watu walikuwa wamemletea Yesu watoto wadogo ili waguse. Wanafunzi wake walipoona hivyo wakawakemea. Lakini Yesu akawaita wale watoto waje kwake. Akasema, "Waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie. Kwa maana ufalme wa Mungu ni wa watu walio kama hawa watoto. Amin nawaambia, yeyote ambaye hata upokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo, hata uingia kamwe." Siku na miaka ilipita, na kila wakati nilipokuwa nikiomba, nilikuwa nahisi kwamba Yesu Kristo kule nyuma yangu anatabasamu, ama pia kando yangu. Bwana Yesu Kristo anawapenda sana nyinyi watoto. Hata watu wazima, kuna mambo ambayo tunasoma kutoka kwenu. Mimi pia najifunza jinsi ambavyo nyinyi mnavyompenda Yesu, mnavyomwamini kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Ni jambo la kustaajabisha sana. Hivyo basi, mnafaa kuwa na furaha wakati wote, maana Yesu Kristo anawafurahia na anawapenda wakati wote kutoka kule juu akiwatazama huko duniani. Hatuweze kuomba sasa. E Bwana, tufundishe jinsi ya kuwa kama watoto wadogo na kuwa na upendo na imani kama wao. Nifundishe Bwana ni kuone jinsi wanavyokuona wewe. Na niweze kukupenda kwa moyo wangu wote jinsi wanavyokupenda wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina.
Naam. Tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo. Ungana nami katika sehemu ifuatayo tuweze kuona yale mambo ambayo Yesu aliyafanya. Tuweze pia kujifunza jinsi ya kufanya vivyo hivyo. Kwa heri kwa sasa. Bye.